join our classes za digital marketing. Itakusaidia sana. By the time unatoka hapo utajua kutengeneza blog, kutengeneza website yako, kutengeneza video, kutengeneza posters na kumarket. Utakuwa unajua kumarket on TikTok, kumarket on Facebook, kumarket on Instagram, kuangalia analytics, unaweza fanya remote work from home, like you get all this information from that one class, your digital marketing. If you'd have the interest, somebody say talk about it. If you'd want to learn digital marketing, kwanza wala unataka kufanya hizi kazi za remote, umechoka kufanya kazi kwa ofisi, ama umetafuta kazi ofisi haipatikani, umefika mwisho, all you have to do is very simple. Aya, ingia class yetu ya digital marketing. By the time you're done, kupata kazi si ngumu. I keep saying that kazi za digital marketers ziko. Social media marketers ziko. Wanalipwa 150, wanalipwa 40, 30, 70, 80. Depends on companies. Eh? And musema kila mtu lazima ulearn digital marketing. It's very good for you. So if you'd want to, get in touch with me on the same number.